Entek solution kama kawaida ya tumepata Thietre ya Sony. Hii tatizo lake haitoi bezi, haitoi kabisa sound. So hizi poti mbili hizi ndo zina shida, ndo za sauti hizi huku za Twitter. Hizi mbili hapa ndo zinaenda kwenye sabufa, zinatakiwa zitoe. Kwa hiyo hakuna sound yoyote, lakini radio inakuwa ipo honi. So once tatizo linapotokea, shida inakuwa kwenye hizi hapa IC hizi tatu. So hapa tunachokifanya, tunabadilisha IC hapa, tunabadilisha IC hapa, tunabadilisha na IC hapa. Manake hizi IC moja ikifa zinakufa zote. Kwa hiyo cha kufanya sisi tunabadilisha hizo IC zote, kwa sababu nimekuta zina shoti. Kija ukiangalia hapo kipima ground, kipima inasoma. Shida inakuwa kwenye IC hizi tatu, IC moja, IC ya pili, IC ya tatu. Ingawa vitu vingi vya kuangalia, na hizi zote hizi zinapata kutoka, zinaswitchiwa kutoka kwenye IC hapo. Kwa hiyo inawezekana IC ikiwa mbovu inaleta kwenye hii, na hii zeni inatoa kwenye hizi poti hizi huko, kama unavyoona hizi poti hizi hapa zinakotoka. Hili tutakamilisha hili jambo, na kadi yetu itakuwa iko sahihi kabisa, iko sawa kwa kutumika. Hii ni Entek Solution. Karibu sana Entek Solution kwa kazi nyingi na kazi imara na kazi bora za uhakika. Entek Solution peke yake. HDMI kama unavyoona around.